people. People are not going to mice. Lazima weka mtoto. Kuna shimo kubwa hapo katikati unaona kabisa ngoma inalala. Hayari kuzunguka. Lazima unaipo? Feel babies, huh? Lazima uzungukie hapo ticha. Unatokea hapo kama pili. Ujauza sharubaru hata moja? Anenyamchomole lakini tumeshindwa kumwona ule wa kiume. Ni wapi hapo eti afu mimi nimepita eti sijamuona. Mimi mwenyewe nilimpita kwanza. Mimi nimeambiwa kuna sharubaru nimefika mna magari nimeenda paka mlimani kule kwenye mora. Huko huko. Mimi mwenyewe nimefika kule lakini sasa nikashangaa kumbe nimempita. Ila kama kusema. Eh? Amelala onekane vizuri kabisa. Ndio maana hata siangaiki. Ngoja niweze na pembe. Pembe kuna pembe huko hapo mna vitatu jamaa anasema anaonekana vizuri. Hapo na nini? Mimi mwenyewe pembe anatupa baisha. Mara anasema ametupia mara Uh-huh.